hapa tuna back na front. Tuna side bars. Kwa hiyo tunaanza kuunganisha kama ifuatavyo. Kama ni chakula au maji kwa maeneo ambayo kuna ukame au maeneo ambayo kwa kipindi ambacho ni cha njaa. Kwa hiyo mzinga huu una kwa hiyo kuna frame 10 kwenye brood box. Hili box la chini linaitwa brood box. Box kwa ajili ya uzalishaji wa watoto na malkia. Kwa hiyo hili ni eneo lao la sio eneo la asali. Kwa hiyo kuna frames kama hizi 10 pamoja na feeder. Kwa hiyo humu ndani kuna frames za namna hii ambazo zina nta beeswax pia kabisa kwa ajili ya bait ili kukamata makundi, na pia hii ni msingi na kutumika kama foundation kwa ajili ya nyuki kujenga jinsi ambavyo wanataka kufuata zile spacing bee space. Ya afu kuna hizi stitching wire ni kwa ajili ya kufanya sega liwe strong lisivunjike wakati wa kufanya ukaguzi. Unachomoa, unaweza ukaligeuza, ukageuza upande wa pili bila sega kuvunjika. Kwa hiyo tumeshamaliza kwenye brood box. Tunaenda kuandaa super box. Na hii hapa inaitwa kitenga malkia, queen excluder. Hii ni kwa ajili ya kumtenganisha malkia na box la asali. Kwa hiyo tutaweka kitenga malkia hapa. Kwa hiyo hii ndio super box. Baada ya kundi kuingia kule kwenye mzinga, tayari tunaweka kitenga malkia, tunaweka box la asali kwa ajili ya nyuki kuendelea kuweka asali na full. Tunaweka mfuniko. Mfuniko wetu una plywood kwa ndani kwa ajili ya kuzuia joto, kwa ajili ya kurekebisha joto la ndani ya mzinga. Na pia hii ni aluminium sheet ambayo hii aluminium inasaidia kupunguza kasi ya joto kuingia moja kwa moja joto la juu. Hii ni entrance ambayo inakuwa ina option mbili. Kuna sehemu ndogo na sehemu ambayo ni pana. Kwa hiyo kundi linapozidi kuwa kubwa au ukiona kwamba ni msimu ambao ni wa maua, unaweza ukaadjust ukaweka upande wa mlango mpana. Mlango mdogo ni kipindi ambacho hakuna maua, hakuna chakula, kundi limepungua. Kwa hiyo hii inakaa hapa. Unavyoona sasa hivi mzinga tayari uko kwenye stendi. Kwa hiyo tayari, kwa sababu kuna nta huko ndani, kwa ajili tuko tayari kupokea kundi la nyuki ili kazi ianze ya ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo hapa mbele yenu unaona kuna kundi la nyuki ambalo limekosa makazi, likaja kujishika hapa kwenye mti. Hii sio kawaida ya nyuki kukaa kwenye makazi ya namna hii. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna ukataji wa miti wa ovyo au uharibifu wa mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tutegemea ili kundi liwe katikati ya mti, kwenye mapango ya miti au mapango ya ardhini au kingineko, lakini sio hapa. Kwa hiyo kundi hili la nyuki tutaliokoa kulipeleka kwenye mzinga sahihi. Tutalihamisha na kuweka kwenye mzinga ambao ni sahihi kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba eneo hili lina nyuki wa aina mbili. Nyuki wasiouma na nyuki wanaouma. Hili ni kundi la nyuki wasiouma. Lakini pia ukiangalia kule tunatega mzinga kwa ajili ya nyuki wanaouma. Na ile mizinga yetu ni kwa ajili ya nyuki wanaouma. Na mpaka sasa hivi tumeshapata makundi kadhaa ya nyuki wanaouma. Kwa hiyo hili bado lina potential kubwa ya makazi ya nyuki. Kwa hiyo tunatakiwa kabla tujaanza kuzalisha, tujitahidi kuboresha na kuyatafutia makazi ili na nyuki. Hii
naitwa Catcher Box. Ni mzinga mdogo kwa ajili ya kukamata makundi na kuyahamisha kwenye mzinga mkubwa. Kwa hiyo hapa umetegwa kwa ajili ya kupokea kundi la nyuki, baadaye tutapeleka kwenye mzinga mkubwa kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo tunatumia haya ili kurahisisha upatikanaji wa makundi ya nyuki, hata kama ni madogo yawe rahisi kuingia na kuyasafirisha mpaka kwenye shamba la nyuki. Na juu 12. Kwa hiyo hapa tayari kwa kazi ya ufugaji nyuki. Na makundi hapa tunategemea yataingia muda sote. Ya, eneo hili lina uwezo wa kuchukua mizinga zaidi ya 2000. Katika plani yetu tunaanza na mizinga 2000. Sasa hivi tuna mizinga 500 ambayo leo hii tumetengeneza site mizinga 50. Kwa hiyo mpaka sasa tuna makundi ya nyuki machache, yale ya kuanzia yaliyotufanya tupate kuamini eneo hili lina makundi ya kutosha ya nyuki. Na pia katika eneo hili tunatarajia kuanzisha maabara kwa ajili ya uzalishaji wa malkia ili kuongeza makundi zaidi, tuache kutegemea makundi ya porini ambayo kwa kipindi hichi tunaamini tutakuwa tumeshatafutia makazi. Kwa hiyo haya makundi tulionayo tunategemea kuyaexpand ili kupata makundi zaidi kwa uzalishaji bora zaidi wa asali. Pia tutakuwa tuna maabara kwa ajili ya uchakataji wa asali na mazao mengine ya nyuki.